Mm-hmm. On the mix. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo. Pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na asovu, tunaweza kwa pamoja, tunaweza tunaweza tudai haki zetu, tudumisha umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Karibuni sana, tuko hapa katika kipindi chetu cha Mama Afrika. Kwa sababu hapa tumekuja kwa ajili ya kukutana sisi wa mama wa Kiafrika kuelezea matatizo yetu ya haswa yanayotusibu hapa Tanzania. Nataka kwanza mnielewe kwa hilo kwamba asovu inaingia hapa Tanzania na inakuja hapa kwa sababu yenu. Na mimi kama balozi nimewakilisha wa Tanzania wenzangu. Nimeona hii ni fursa ambayo pia nilikuwa nahitaji muda mrefu, kwamba mimi ni balozi natoka Tanzania. Kwa nini nienda kufanya kazi Burundi au Kongo wakati nchi yangu wapo watu wana matatizo? Lakini shirika kama shirika lilikuwa bado linaendeleza mipango yake. Sasa hivi umefika wakati kwamba tunataka sasa tuje kwako balozi. Tukaribishe. Kwa hiyo siwezi kusimama peke yangu nikamwambia wageni karibuni. Lazima nisimame na watu kama nini ili tuweze kweli kuwaunga mkono hao wanaokuja, lakini pia wanakuja zaidi kuangalia matatizo yetu. Sio kwamba wanakuja hapa wao wana shida, wanakuja kwa sababu yetu. Jina la moyo mama fulani, lakini sikuwa najua majina yenu kwa sababu tulikuwa hivyo tunawasiliana kwenye simu tu. Lakini umefika wakati ni lazima tujue jina lako, unaishi wapi, unajishughulisha na nini, uwe mjane, yani tujue vitu vyako ili unapokuwa unaweka kwenye nafasi unajua wewe tunakuweka kwenye nafasi gani. Nafikiri paka hapo kidogo mtakuwa mmepata picha. Ya kwa nini nimewaita? Kwa nini tunatengeneza kuku na nini? Kwa sababu naamini mna vitu vingi ambavyo mnahitaji kuvijua. Mna vitu vingi mnahitaji kupewa sapoti. Ndio maana tuko hapa na nyinyi, narudia hili karibu mara tatu au mara nne. Tuko hapa na kufahamu nini target kubwa ya ASOF. Okay. Target kubwa ya ASOF. Target yake kubwa kabisa. Kwanza ni kudili na kina mama. Na mama hawa wengi wao ni wajane. Kwa sababu mara nyingi sana wajane wamekuwa ni watu ambao wakusikitika sana. Wakati anaweza akawa na fursa lakini akashindwa kuitumia kwa sababu labda alishazoea kupewa tu na mume wake. Alishazoea kuhudumiwa kila kitu. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akapata ushauri na akajiona mwanamke akasimama mwenyewe. Kwa ASOF pia ipo katika wakati huo, ipo katika nafasi hiyo hiyo, target yake kuweza kuwasaidia wanawake ambao walio ganda kimawazo na wanawake wajane ambao walioachwa bila msaada wowote, yani kwamba hana mwelekeo. Kwa hiyo target yake ni kuweza kuinua wanawake wa Afrika. Target yake ni kuweza kufanya kuweka vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia wanawake wa Afrika, kwa maana labda shule ya ufundi, mtu anataka kushona cheleani,
inawekwa pale shule, mtu anaweza kasoma akamaliza bure bila kulipa hata 100, na akamaliza pale akapewa cheleani, akapewa na vitambaa vyake, kaanze maisha. Na ni nani huyo? Ni mwanamke. Kwa hiyo ASOV imetarget sana kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndo tunasema ni viumbe dhaifu. Sawa, tuko Tanzania hapa ni tushakuwa marais, lakini bado tuna udhaifu. Ukikasirika kuulizwa swali la kwanza, la pili unaanza kulia. Kwa hiyo ule tayari ni nini? Ni udhaifu. Umeelewa? Kwa hiyo hata mimi ninavyoongea hapa natamani kulia. Kwa hiyo huo ni udhaifu wa mwanamke. Lakini katika udhaifu wetu ASOV inakuja kutupa ujasiri. ASOV inakuja kutufanya sisi wanawake tuweze kusimama wenyewe bila kuyumbishwa na mtu yoyote. Inakuja kufanya tujiamini. Kwa hiyo inashirikiana na sisi kutengeneza maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ndio target ya ASOV, kutengeneza maisha ya mwanamke wa Afrika. Kumsaidia kisaikoloji, kumsaidia pengine ana elimu amekwama sehemu fulani, kumsaidia kama mjani, anaweza kusaidiwa hata kama ana mali zake amepoteza. ASOV inaweza kumsaidia kimazingira ya kisheria na kurudishiwa. Inaweza kumsaidia mjana yule ambaye hana chochote, kumpa angalau mtaji kidogo nenda kafanye kazi. Lakini nani? Ni mwanamke. Kwa hiyo ASOV imetarget kwa wanawake na imetarget kwenye vitu vingi vinavyowahusu wanawake. Naam, wewe kama ambassador wa ASOV Tanzania, unataka kutuambia unyanyasaji wa wanawake una kiasi kipi hapa Tanzania? Kwa Tanzania siwezi kusema hakuna. Unyanyasaji upo, tena upo sana, isipokuwa umejificha. Kwa sababu watu wengi wanaamini wakitoa kwenye vyombo vya habari watazalilika. Kwa hiyo unakuta unyanyasaji upo, lakini uko chini ya uvungu. Baba kalawiti mtoto wake, shemeji kalawiti mtoto wa shemeji yake, dada kabakwa, baba kabaka usigeli, baba anampiga mke wake kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hivyo vitu vyote hapa kwetu vipo. Mwanamke anaishi na mume wake, mume anafanya kazi anapata mshahara milioni, lakini mama aweke hela kwenye kibubu ndo akanunue gauni na nguo ya ndani yeye mwenyewe, bila yule baba ambaye anaishi naye ndani, anayemtumikia, anayemtumikisha, kuona kwamba kuna umuhimu wa mimi kutoa huduma kwa mwanamke. Hampi biashara mke wake, hampi mtaji, na wala hampi pesa yoyote ya matumizi. Lakini mwanamke wa Kitanzania anayavumilia hayo. Kwa hiyo sasa anapopata nini sehemu kama hii, ASOV anaweza at least kujikomboa. Kwa hiyo unyanyasaji kwa Tanzania upo, tena upo mwingi sana. Lakini kama balozi nitayafukua makaburi. Naam. Vipi wito wako ama usaidizi gani unaohitaji kama ambassador wa hapa Tanzania? Usaidizi gani unaohitaji ili uweze kuweka mambo sawa? Okay. Kitu cha kwanza kabisa, cha kwanza ni ofisi. Kwa sababu ofisi ndio kitu muhimu sana. Hii ofisi ninaamini wale watakao kuwa wazi nitaweza kuwapokea katika ofisi yangu. Na wale wasio kuwa wazi nitawafesi kwenda kuchokonoa matatizo yao. Ikibidi hata kuwa nao katika ofisi yangu pale watakapofukuzwa kwenye majumba yao. Ili mradi tuweze kuhakikisha tunakemea unyanyasaji. Lakini huwezi kufanya hiki jambo ikiwa unafanyia chumbani kwako. Haliwezi kwenda. Jambo hili linaenda unapokuwa na ofisi, kwa sababu unashirikiana na watu tofauti. Watu wa production, watu wa media tofauti, wote hawa wanataka mkutane nao katika ofisi ili muweze kuhakikisha kwamba mko kisheria na mnafanya kazi, serikali inafahamu nyinyi ni kina nani, mnakuwa hamfanyi kazi kama wezi. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho binafsi kama balozi wa ASOV kutoka Tanzania, cha kwanza nahitaji ofisi yangu ikamilike, kingine kitafuata. Lakini hicho ndio muhimu sana, kwa sababu
niweze kuyafesi matatizo ya watu. Lolote likitokea nitakuwa ninajiamini. Ofisi yangu iko complete. Sina lawama na serikali, sina matatizo sijui na baraza la nini, sijui ofisi ya wanawake na watoto. Vyote nakuwa nimeshavifikia na nimeviweka sawa na niko huru kumuuliza yoyote na kufuata matatizo ya mtu kokote na pia kuyaweka hadharani bila kizuizi chochote. Kwa hiyo nataka ofisi. Wewe unasemaje kwenye unahitaji wa wanawake? Mimi ninachokisema yani kwa alichokiongea dada yetu hapa tumeifikia na tumekielewa lengo, tumeshalijua. Inaweza ikatusaidia sisi kwa sababu kuna wanawake wengine anapitia mazingira magumu. Kwenye ndoa yake kuna magumu lakini hana ule uwezo wa kutoka kwenda kumuelezea mtu mwingine. Lakini tukiwa kama hivi kwenye kikundi kweli lazima unakuwa na ile kupumulia. Unaenda unaeleza tatizo lako liko hivi, pengine tuna uwezo wa ile kurekebisha matatizo yanayoendelea kwenye ndoa zetu. Kwa mfano kupigwa, kunyanyasika, watoto labda kubakwa. Hivyo kusema kweli tukiwa wawazi na tukisimamia msimamo huo tutashinda kwa kweli. Kwanza ninashukuru kwa hii fursa ambayo tumeipata kina mama wajane na ambao tupo kwa ajili ya hii fursa. Kwanza labda naanza nikaongelea kitu kama mimi ni mjane ambaye ninofiwa na mume wangu na watoto watatu. Nilikuwa nimekaa muda mrefu nasikia tu kuna fursa siwe kina mama na maendeleo, lakini kwa sielewi hii fursa naipataje au naanzaje kwenda kuifikia. Lakini leo bana nilivyosikia kuna hii fursa nimeamua nije moja kwa moja ili nijue hii fursa itatusaidia nini. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya kina mama wote. Tunashukuru kwa hii fursa. Kwa sasa hivi tunaomba mtusaidie mitaji, tunaomba mtusaidie hata shule za kusoma ili tusome. Kwa kujua kwamba tunajifunza kama ni kutengeneza sabuni, mabatiki, yani tunahitaji tupate hivyo vifaa. Alafu pia kwenye mambo ya sisi wajane wakina mama tuna mambo mengi na ni makubwa, lakini sasa saa tumepata hii fursa ya Thovro inatusaidia, au ni kampuni ambayo ipo kwa sasa inahitaji kutuinua sisi wakina mama. Tutakapokuwa na tatizo au kuna jambo ambalo limetokea tunaenda wapi? Sawa, leo tuko hapa labda tuko na stara au tuko na nini, tunaenda wapi kutoa malalamiko yetu? Tunaenda kwenye ofisi ipi? Kwa sababu ndio kwanza tumeanza na tuko hapa, lakini natakiwa sasa tujue kwamba tukitoka hapa tutakapotokea kwa kuna tatizo tunaenda ofisi iko sehemu gani, sehemu husika ambayo tunaweza tukasaidiwa matatizo. Kwa sisi kwa mama, kwa hii fursa ambayo tulipata tunashukuru sana kutokana na matatizo au majanga ambayo tunayapitia siku hizo za nyuma zote. Na maana kama mimi kwa siku ya leo ni siku ya furaha sana kwangu, kwa sababu nilikuwa natamani sana. Sawa, kuna fursa, mimi naangalia sana vipindi vya TV kina mama na maendeleo, sio wake wanawake, natamani ile nafikaje naanzaje, lakini nashindwa. No, nimeshangaika sana mpaka sasa nimeamua sasa ngoja tu nifanyaje, nitulie nyumbani. Lakini hivyo sikia hii fursa Asovo, yani nimefurahi sana. Na tunashukuru sana kwa kutufikia sisi wa Tanzania na kina mama wajane. Kwa tunaomba msaada ni huo, tupate shule, tusome, tujifunze mambo mengi, tupate hata mitaji ili hata tunapoanza kuhangaika tunajua tunahangaika. Na ofisi kwa mfano, sawa, ofisi itapatikana kitu tutajua kabisa. Jamani, mkitoka hapa au ilikuwa tatizo lote mnamtafuta stara, sasa mtafuta nyumbani kwake. Maana sasa tutaja hapa. Kila mtu ana hapa tulipo, kila mtu ana laki ambayo tunataka tulitoe. Lakini sasa ndo tutakuja kumwambia, bado tutampa kama mzigo, kuna ofisi sehemu fulani. Kwa hiyo kwamba tunajibika kwamba tunaenda sehemu fulani. Kwa hiyo balozi ofisi. Tunahitaji balozi wetu apate ofisi ili na sisi twende
tukajumuke. Tukaeleze shida zetu. Wow. Asante sana. Basi, ndo hayo. Mimi kwa jina naitwa Kauthar Omari. Natokea Buguruni. Ni msanii wa Bongo Movie. Alafu pia ni mfanyabiashara na biashara zangu kule Posta. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba tuwe wawazi kueleza shida zetu. Tuwe kweli kwa sababu shida tulizokuwa nazo ni nyingi. Wazazi kama wazazi, wajane. Kwa nini ujifunge usieleze shida yako, msingi wako, unahitaji nini, unafanya biashara gani ili uweze kuwezeshwa kibiashara, uweze kusaidiwa kibiashara. Japo kidogo kisiwe kikubwa, lakini kikakukwamua kwenye haja zako. Tukiwa kimya inakuwa si rahisi kuelewa. Mimi nafsi yangu napenda kwamba tusaidiwe kimsingi, tupewe msingi wa pesa. Kweli si kweli? Kweli. Eh? Kweli si kweli? Tukipewa msingi wa pesa tukafanya miradi yetu. Kwanza tukaanzia miradi yetu tuliokuwa nayo. Mwingine anauza mkaa, mwingine anauza mboga, mwingine anashona, mwingine ana nini, kila mmoja ana biashara yake ambayo anaifanya. Mwingine anapika pika. Kweli si kweli jamani? Kwa hiyo ninachoona kikubwa hapa ni kwamba tusaidiwe misaada ya kuweza kutuwezesha kwenye biashara zetu. Sawa jamani? Alafu na swala lingine, watoto yatima wengine hapa hapa ni hatuna uwezo, lakini tunalea watoto yatima. Wapo hawapo hapa? Wapo hawapo wanaolea yatima? Kwa nini amui wawazi? Mnatakiwa mkuu wawazi kuelezea shida zenu ili muweze kusaidiwa, usijifiche fiche. Leo na kesho habari zinaenda Sweden, wanaonekana kwamba wamama hawa hawana shida kabisa kwa sababu hamna mlichokieleza. Sawa jamani? Na kuombeni tuzungumzie hilo ili hawa ASOV waweze kutusaidia. Sawa jamani? Haya, asante. Sawa. Jamani.